Hii kalamu ni red. Kwa nini? Kwa sababu si blue. Kwa nini? Kwa sababu sky is blue. Na blue si blue moon peke yake. Writing yangu ni ya making. Kwa nini? Ndio maana wao huniita king kaka. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni king. Na mbona wananiita kaka? Kwa sababu mimi ni mwanaume. Simple. Nguo yangu ni yellow. Kwa nini? Kwa sababu nimeiva. Wao waizi vaa yellow kwa sababu hawajaiva. Ni making peke yao ndo wameiva. Wisdom. Nitaenda studio nipate producer nimwambia nipe beats ngori. Kwa nini? Kwa sababu haizi try kujoke na mimi. I am the king. Na kings wanapewa heshima. Heshima, heshima, respect. Hiyo kutapizo wakisikia hiyo ataiba hiyo. Chani hiki enye inakaa nini. Inakaa ngumu kiasi. Ukiangalia math na ngoso ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu math iko na hesabu. Ngoso iko na Kiingereza. Kiingereza ni ya wazungu. Mao ni yao pia. Yetu ni Kiswahili. Usiniulize kuna wisdom behind that verse.